Roberto, kila sana kwa game. Asante sana. Unaizungumziaje game ya leo? Naizungumzia vizuri. Nimepata ushindi. All the shout out to my teammates. Kuniamini na mimi naamini. Mazoezi pia uwanjani yamekupa sasa ushindi. Na leo unamzungumziaje kijana? Ah, kwanza nafurahi. Roberto ni mchezaji ambaye ana fanya zaidi extra sana kwenye mazoezi kwenye game ndio point guard wetu mmoja kama unavyoona. Kwa hiyo mimi I'm so proud of him. Leo na fly yeye kuwa the man of the match. Amepiga 3 points ngapi? 5. 6. That's huge nadhani. That's very huge. Na hongera sana. Mazoezi yana tufanya tuweze kushinda game ngumu kama game ya leo ilikuwa ngumu sana. Na kama unavyoona tumecheza D ya muda mwingi tumekosa shots nyingi lakini Roberto leo amekuwa na siku nzuri ameweza kufanya 3 point nyingi na kuwafanya wale wawe uncomfortable. Yes. Na real of all teams yes. Why Mchenga? Kwanza ni timu ya vijana cha kwanza, ni timu ya vijana wadogo na ni timu ambayo mimi tokea nimeanza nilienda pale kama kufanya tu mazoezi yani kutoa jasho lakini the way wanavyoishi love ambayo iko pale wanamruhusu mtu yote kucheza. Iko ni kitu kizuri. Wachezaji kuna mchezaji anaitwa Mohamed nimemwona anaanza kabisa juzi. Leo hii anacheza ligi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani coach Mudi anavyoweza kuruhusu young kuwapa nafasi kwenye ligi kubwa kama hii. Mimi hiyo nilivutiwa sana kwa ndo maana nipo Mchenga because mimi napenda kusupport vijana because kikapu chetu kinakuwa kwa support ya vijana kesho tutakuwa na any league. Naelewa, yes. Roberto, I know Nareel yupo katika other level. The way ambapo ni role model katika jamii and everything. How does it feel wewe kucheza karibu yake na ina kuinspire kiasi gani? Kuwa at that status na kujichanganya na nyinyi namna hiyo. Kwanza inatupa exposure kubwa sana. Kuweka kipambali apart from basketball, pia ni muziki. Lakini njia zile zile zilizopitia kimuziki zinaweza kuinspire sisi kufika mbali tu. Kwa fact na mafunzo yanayokuwa uwanjani ni yale yale, mafunzo ya kukua ni yale yale. So inspiration yake ni kubwa sana ndani kwetu. So Nareel, yeah. Hii ni moja kati ya outreach program kwa ajili ya community ya Navikenzo au it's just kwamba you just do it for love, kwamba imekuja tu kwamba you want to support the kids au ni moja kati ya plans za na vipenzi? Nataka niwaambie siri kubwa. Kabla sijawa mwanamuziki, ndoto yangu ya kwanza ilikuwa ni kucheza basket. Nilicheza sana wakati niko mdogo lakini sikupata level hii, sikufika katika level hii. Kwa hiyo nilipofika kwenye timu ya Mchenga na nikajua ina shiriki ligi, nikasema this is the time hata mimi katika historia yangu niweke niandike kitu. Kwa hiyo leo niko hapa, I'm writing my history. Hata kama inakuja imechelewa lakini I'm still writing it. Thank you sana. Ongeleni sana Mchenga kwa kupata ushindi. All the best. Thank you.